Nguvu ya imani katika kuokoa, kuponya na kubariki. Nguvu ya imani katika kuokoa, katika kuponya na katika kubariki. Nguvu ya imani katika kuokoa, katika kuponya, katika kubariki. Kwa nini mazingira haya, vitu hivi vitatu ni vya muhimu sana kwenye maisha yetu? Ili mtu wa Mungu awe amekamilika, amefanikiwa, lazima vitu hivi vikuu vitatu viwe mbele yake. Jambo la kwanza, aishi katika wokovu, awe anaokolewa. Jambo la pili, awe ni mtu aliyeponywa. Jambo la tatu, awe ni mtu ambaye amebarikiwa na Bwana. Sasa hayo yote matatu hayawezi kutokea kwetu isipokuwa kuna msingi wa imani. Sema amen. Hayo yote ili yatutokee, hayo yote ili yafanyike kwetu, ni lazima imani ihusike. Bwana Yesu asifiwe. Tunafahamu kwamba tunaokolewa kwa imani. Ili mtu apokee uponyaji ni kwa imani. Ili mtu apokee mibaraka ya Mungu ni kwa imani. Tunamwona baba yetu Ibrahim alipokea baraka za Mungu kwa imani. Tunaona wengi waliotangulia wakaponywa, viwete, vilema, wafu walifufuliwa kwa imani. Lakini tunaona Mungu anasema kwamba tunaokolewa kwa imani. Ili uokolewe lazima imani ihusike. Sema amen. Sasa ni rahisi kusema juu ya imani, lakini ni vigumu sana kuelewa utendaji kazi wa imani na namna ya kujua ya kwamba sahihi unatembea katika imani na unalolifanya ni la imani. Ni ngumu sana. Na shetani angetaka wakati wote tuseme imani, imani, imani kama ilivyo wakati huu. Unajua, nataka nikwambie jambo moja. Wakati huu shetani anataka tufanye chochote, tutamke chochote, tutende chochote kinachodhaniwa kwamba ni cha Mungu, lakini huku kikiwa nje kabisa na Mungu. Hebu sema amen. Shetani anataka hata kuhubiri kwetu tuonekane tunahubiri injili isiyo ya Mungu. Tuonekane tunaponya si katika nguvu ya Mungu. Tuonekane tunabarikiwa si baraka ya kimungu. Tunaonekana tunapata wema wote, lakini si katika msingi wa imani ya kimungu. Sema amina. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unisikilize vizuri. Kitu ambacho Mungu anataka tufundishe katika swala hili la uponya, la nguvu ya imani katika kuokoa. Katika kitabu cha Waebrania 11, tuweke msingi wetu hapo. Kitabu cha Waebrania 11 mstari wa kwanza. Neno la Mungu linasema, basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana kwa macho ya nyama. Sema amina kwa jina la Yesu hai. Yeyote ambaye alitembea katika imani, yeyote anayetembea katika imani, yeyote anayekwenda katika imani, imani haijengwi katika vitu vinavyoonekana. Imani haitengenezwi katika kuona kwa macho ya nyama. Biblia inasema wazi kabisa, ni imani ni kuwa na hakika. Unajua, hakika ya mambo yatarajiwayo ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Wewe unasema nina imani baada ya kuona kitu. Kuonekana kwa kitu ni matokeo ya imani. Kwa hiyo imani ndio inakidhihirisha kitu kitokee. Sema amina kwa jina la Yesu. Sikiliza. Tunaposema tumeokoka, ndio maana wengi wanajaribu kumpa Mungu vigezo. Ili nijue Mungu yupo, anitendee hiki na hiki. Ili nijue Mungu yupo, nione amenibariki, nione ameniponya, nione amenitenda. Haitokee hivyo. Mtu wa namna hiyo, mtu wa jinsi hiyo kamwe hawezi akakutana na Mungu, na badala yake atakutana na shetani. Sema amina. Badala yake atakutana na shetani. Na ndio maana watu wengi mpaka leo hii wanatenda kazi na shetani, wanafanya cha shetani, wanatembea na shetani. Kwa nini? Kwa sababu wanataka waamini kwa kuona. Na ndio maana shetani ameleta vitu vinavyoonekana. Ameleta maji yanayoonekana.
ili wapokee uponyaji. Analeta chumvi, vitambaa, mafuta na kadhalika, katika vitu vinavyoonekana. Msingi wa imani ya Kristo si katika vitu vinavyoonekana. Tunasoma hapa maandiko yanasema hivi, ni imani ni kuwa na hakika. Yaani unaanza kuona vitu kabla hujavitazama kwa macho ya nyama haya. Unaanza kuona vitu vimetokea kabla haujaviona kwa macho ya nyama. Ndio maana ya imani. Sema amina. Sema tena amina. Na ndio maana tunaenenda kwa imani, si kwa kuona. Kwa hiyo ili nipokee wokovu ulio mkamilifu kutoka kwa Mungu, lazima kwanza nienende kwa imani. Wokovu tunaupokea kwa imani. Sema amina. Hebu sikiliza. Unaposema nimeokoka, katika muda na wakati ambao kiuhalisia ni kwamba unaishi katikati ya dhiki, tabu, matatizo. Saa nyingine unapita katika majaribu namna mbalimbali. Saa nyingine unapigwa, unateswa kadhalika, lakini bado unatembea katika wokovu. Sema amina kwa jina la Yesu. Haya, lugha nyepesi ni kwamba mbingu tunaanza kuikanyaga tukiwa duniani. Asikudanganye mtu kwamba kama hujaiona mbingu ukiwa duniani utaiingia. Haitatokea. Yaani kwamba uzima tunaozungumza na tunaotafuta, mbingu tunayoitafuta, kama haujaiona mbingu kwa imani ukiwa duniani, utegemee hutaiona mbingu. Kama hujauona wokovu mkamilifu ukiwa duniani hapa, utegemea hutaokoka. Sema amen. Na ndio maana wengi wale wanasema kwamba unajua hakuna anayeweza kushinda dhambi duniani. Hakuna anayeweza kujiita nimeokoka akiwa duniani. Moja kwa moja huyu mtu ameukataa wokovu. Hana wokovu hata sasa. Kwa sababu tumaini la wokovu haliko ndani yake. Tunaposema kwamba tumeokolewa, sema amina, maana yake tumepanda jahazi, tumepanda meli ya wokovu. Ni kweli hatujafika ng'ambo ya bahari, hatujafika ng'ambo ya mto, lakini tuko kwenye meli, tuko kwenye jahazi. Hebu sema amina kwa jina la Yesu. Na tuna uhakika jahazi hili, meli hii itatuvusha mpaka ng'ambo. Ndio maana ya imani. Tunampokea Kristo Yesu. Maandiko yanasema kwamba wakati huu ni kama kwa kupapasa. Tunapokea wokovu kwa kupapasa, lakini ukweli ni kwamba tunaye, na iko saa atadhihirika machoni petu, tunamwona kama alivyo, kama mwana pekee aliyejaa utukufu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana tunapopeleka injili, habari njema za ufalme wa Mungu, maana yake kama vile andiko linavyosema, anasema hivi katika kitabu cha Warumi 10. Warumi 10 mstari wa 17 anasema, basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Sikiliza, tunapopeleka habari njema za ufalme wa Mungu, maana yake, sema amina, tunapanda imani. Maana imani chanzo chake, kama watu hawawezi kusikia injili ya ufalme wa Mungu, hawawezi kusikia injili ya ufalme wa Mungu, maana yake hawawezi kuipokea imani, hawawezi kuwa na imani juu ya Mungu. Hawawezi kabisa kuwa na imani juu ya Mungu. Na ndio maana kama kanisa, kama watumishi wa Mungu, lazima tusinyamaze usiku na mchana, kama vile maandiko yanasema kwamba piga kelele usiache, paza sauti yako, wahubiri nyumba ya Israeli na nyumba ya Yakobo dhambi zao na makosa yao. Kwa hiyo kama tusipopiga kelele, watu hawatajua makosa yao, watu hawatajua dhambi yao. Sema amina kwa jina la hai. Na kwa njia hiyo tunapohubiri habari njema za ufalme wa Mungu, injili ya kweli, tunapanda imani ndani ya watu, na ndio wanaipokea imani ya Kristo, na hiyo imani ndiyo itakayosababisha wokovu kwao. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua, nataka niwaambie jambo moja. Unaposikia maandiko yanasema kama tukiishi kwa imani, tuenende kwa imani. Kuna watu ukimpa Mungu vigezo, unajua
ionekane umemwona Mungu, ujithibitishie kwamba sasa nina Mungu, nimeokoka. Pasipo imani uwezo kumkuta huyo Mungu. Maana yale unayotamani yadhihirike yatakuwa ni matokeo ya imani iliyojengwa ndani yako kwa kutokuona. Sikiliza. Yaani mtu ni mgonjwa, unaamini kwanza kwamba amepona. Amen. Ndipo utaona uponyaji kwenye mwili. Lazima ndani yako unaona uponyaji kwake, unaona uzima kwake, unaona afya kwake. Kama uwezo ukaona, unatazama udhaifu alionao, unatazama ugonjwa alionao, hali alionayo kwa nje, ukweli ni kwamba hawezi kupokea uponyaji huyo mtu. Sikiliza. Ona kilichotokea wakati Yesu anataka kumfufua Lazaro aliyekuwa amekufa. Siku 4 yuko kaburini na ananuka. Hebu tazama, ndugu zake wakasema, Bwana, ameoza, ananuka. Ni siku 4 tangu ameweka kaburini. Ni siku 4. Sikia kitu Yesu anachokisema. Anasema amini tu. Amini tu. Maana Yesu alikuwa anaona Lazaro ni mzima kuliko sura ya nje, kuliko hali aliyokuwa nayo nje. Sema amina kwa jina la Yesu. Wengi imani zao zimejengwa katika kuona, na maana hazina matokeo ya kimungu. Wewe ukaona kwanza alafu ndio uamini. Mungu anataka uamini pasipo kuona, alafu ile imani ndio inayoleta matokeo huko nje. Ndio maana nimekwambia, kama unasema nimeokoka, wakati kiwalizia unaona mambo fulani ni magumu, unaona kabisa ni magumu, huwezi kuyaweza, huwezi kuyashinda, ujue kabisa mpaka wakati huu huna wokovu ndani yako. Kwa sababu wokovu lazima uamini kwamba unayaweza yote. Yaani kwamba hakuna kizuizi kwako, hakuna kiambaze kwako, hakuna neno gumu, hakuna dhambi ngumu ambayo huwezi kuishinda. Amen. Aliyeokoka ni yule ambaye anayaweza mambo yote. Amen. Yaani usione jambo kuwa gumu mbele yako. Usione kwamba hili haliwezekani. Usione kwamba hili ni zito. Usione kwamba hili ni gharama sana. Imani ni kuwa na uhakika wa mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Sema amina kwa jina la Yesu aliye hai. Wokovu iko mifano kadha wa kadha tutaiangalia. Uone watu walio hawakuokolewa kwa kuona, waliokolewa pasipo kuona, ila walipokea imani pasipo kuona. Walipokea imani ya Mungu, wakaweka hakika juu ya yale yote ambayo Mungu alisema juu yao, juu ya yale yote ambayo Mungu alikuwa anawaagiza, na wakachukua hatua ya kutenda kwa kuwa walikuwa tayari wameshaamini. Sema amina kwa jina la Yesu hai. Ukisoma katika Waebrania 11:6 tena anasema, lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza, kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko, na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao. Unapochukua hatua kutenda jambo lolote juu ya Mungu, unapochukua hatua ya kumtumikia Mungu, unapochukua hatua ya kumwendea Mungu katika jambo lolote lile, lazima uamini kwamba yupo, na kwamba utapata thawabu, na kwamba lile unalolitenda linaleta matokeo kwa Mungu. Sema amen. Kwamba ni leo au ni kesho au ni kesho kutwa, lakini uwe na uhakika matokeo yatakuwako. Sema amen kwa jina la Yesu. Na ukiweka imani ndani ya moyo wako, nataka nikwambie kutatokea nguvu ya bidii ya kutembea na kutenda kwa ujasiri, pasipo kusita, pasipo mashaka, pasipo hofu, mpaka unaona jambo limetimia. Imani. Soma kwa habari za watu waliokuwa na imani. Nitagundua imani ni kitu. Alafu kati ya vitu vinavyoleta uzuri wa uchamungu, vizuri wa utumishi, ni mtu kuamini. Ukielewa maana halisi ya imani na ukatembea katika hiyo maana, wewe utakuwa sio mtu wa kawaida. Na shetani anajitahidi sana kupiga vita juu ya watu wa Mungu wasikae katika uthabiti wa imani.
sana watumishi wenzangu na Wakristo wengine wote walioko duniani ambao wanahubiri juu ya imani, wanaongea juu ya imani, lakini hukana ikiwa neno linasema imani chanzo chake ni kusikia, na Mungu ametusikizisha sauti yake kupitia maneno matakatifu, kupitia Biblia, lakini yaliyoko kwenye Biblia hatuyaamini. Sema amen. Hatuyaamini. Sasa ikiwa tunazungumza juu ya imani lakini hatuamini, imani imekufa. Imani yetu ni bure. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua Paulo aliongea kitu cha ajabu sana. Anasema ikiwa wafu hawafufuliwi, basi imani yetu ni bure. Unajua alikuwa anamaanisha nini? Sio kwamba aliona watu wakifufuliwa, kwamba anaona watu wanakufa na kufufuliwa na kufufuliwa. Aliona katika roho kwamba wale wote waliokufa katika Bwana na wale wote ambao walikufa katika uovu watafufuliwa, lakini kwa hukumu. Wale waliokufa katika Bwana ni kwamba watafufuliwa wapate uzima wa milele. Na kwa nini imani yake ilijengwa kwenye neno? Aliposikia ya kwamba Yesu Kristo alikufa akafufuka, ndipo anasema kwamba hata nasi pia, hebu sema amen, tunajua iko siku tutakufa na iko siku tutafufuliwa. Kwa tunapohubiri habari njema ya ufalme wa Mungu na uzima wa milele, ni vitu vya kweli, ni vitu vya hakika. Amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni vitu vya hakika. Kwa sababu wengi ambao hawaamini kwamba kuna ufufuo ndio wale wengi ambao wanaona hakuna shida kumtafuta Mungu, kwa sababu wengine wanakimbilia wafe. Unaona watu wanakunywa sumu eti wafe. Wanajinyonga eti wafe. Basi tumechoka na mambo ya duniani, tukapumzike. Biblia inasema kwamba heri wafu wafao katika Bwana. Naam, asema Bwana wapenda kupumzika baada ya taabu zao. Na kanuni ya Mungu inasemaje? Maana ukitafuta kujiua huna imani wewe. Maana unachokitenda ni kinyume cha nini? Cha Mungu. Ni kinyume cha Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa acha tukaangalie nguvu ya imani katika kuokoa, kipengele cha kwanza. Kumbuka nimesema nguvu ya imani katika kuokoa, katika kuponya na katika kubariki. Sasa acha tukaangalie nguvu ya imani katika kuokoa. Msingi wa wokovu wetu ni imani. Na imani imetokana na kusikia habari za uwepo wa Mungu na Mwokozi wetu Yesu Kristo, na kwamba kuna maisha baada ya maisha katika ulimwengu huu wa sasa. Tukaamini kwa kuchukua hatua ya kulitii neno au hizi habari za ufalme wa Mungu, habari za kumfuata Yesu Kristo kama kiongozi wa kutupeleka katika hayo maisha mengine ya milele. Sema amina kwa jina la Yesu. Sikiliza, hakuna mtu yeyote anayeweza kuwa na wokovu ndani yake. Jambo la kwanza lazima aamini kwamba Mungu yupo. Sasa huwezi kuamini bila kusikia habari za uwepo wa Mungu. Kinachojenga ndani yangu niamini kwamba Mungu yupo ni kwa habari, ni kutokana na habari ninazosikia. Lile neno ninalolisoma, lile habari njema za ufalme wa Mungu zilizohubiriwa kutokea mwanzo juu ya uwepo wa Mungu. Kwa ninapoamini zile habari, ndio napata nguvu ya kuchukua hatua ya kuishi sawa na ile neno. Sema amina kwa jina la Yesu. Sema tena amina kwa jina la Yesu. Hizo habari tumeelezwa habari ya uwepo wa Mungu aliyezifanya mbingu na nchi. Na Biblia imeweka bayana ya kwamba mbali na kuwepo kwa Mungu aliye hai, yeye aliyezifanya mbingu na nchi, lakini imekuwa kwa miungu. Wamekuwa kwa Mungu wengine ambao habari zao, hebu sema amina, habari zao ni tofauti kabisa na habari za Mungu aliye hai. Sikiliza, viko vitu vingi tulivyosikia habari zake vimekuwa na mwanzo na mwisho wake. Lakini kwa habari ya Mungu yule ambaye tunamwamini, yeye ni mwanzo tena ni mwisho. Alikuwako, yupo na atakuwako milele yote. Yeye hajawahi kuzeeka, yeye hajawahi kupungua, yeye hajawahi kuchoka, yeye hajawahi kuzeeka, yeye yupo milele. Utendaji wa nguvu zake uko vile vile, uwezo
dunia, basi tungesema huyu Mungu amebadilika aliyesema kutokea mwanzoni. Lakini pia alipotuumba sisi wanadamu akasema tunazaliwa na tunakufa, na tukaamini tunaona wanadamu wanazaliwa na wanakufa. Hebu sema amina kwa jina la hai. Alipotamka juu ya usiku na mchana, tunaona usiku na mchana upo. Hata ingetokea mtu akaamua kwa namna yoyote atengeneze usiku wa kwake, haiwezekani. Atengeneze mchana wa kwake, haiwezekani. Nini? Ni habari njema za ufalme wa Mungu ambaye tumeamini kutoka kwenye hayo maneno, ndio maana tumemfuata. Tumesadiki maneno yake. Hebu sema amina kwa jina la hai. Hata kwa habari ya uwepo wa Yesu Kristo, Biblia inasema kwa habari za Yesu Kristo kabla hajatokea, habari zake zilinenwa kupitia mitume, kupitia manabii waliotangulia. Walizisema habari za Yesu Kristo na zikatokea, zikawa dhahiri machoni pa wanadamu, zikadhihirika ndani yake. Tunapokea nguvu ya kuamini, kuona yale tusiyoyaona sasa, lakini kwa jinsi ya imani tunaona. Sema amina kwa jina la Yesu. Haya, haleluya. Katika taifa la Israeli, wale ambao hawakuwa na imani ndani mwao, hawakujua kama Yesu amekuja, amezaliwa na ameishi na amehubiri na ameondoka, hawajui mpaka leo, wanamsubiri Yesu. Nini ndani ya mioyo yao? Waliposikia habari za kinabii juu ya Yesu, hawakuamini, hawakusadiki. Maana kama wangeliamini, wangelijua uwepo wa Yesu Kristo, wangelijua utendaji wa Yesu Kristo, kwa sababu chochote ambacho Kristo Yesu alikitenda ni kile ambacho kilikuwa kimenenwa katika maandiko matakatifu kwa vile vya manabii. Unaona, wakati Yohana anamwendea yuko gerezani, Yohana amewatuma wanafunzi wake wakaulize kwa habari za Yesu, kwamba ni yeye yule aliyetabiriwa kuja au ni mwingine. Yesu alichokifanya, alieleza kwa habari za kazi alizotabiriwa kufanya. Hakusema ndi mimi au sio mimi, ila alisema hivi, kamweleze ya kwamba vipofu wanaona, viziwi wanasikia, maskini wanahubiriwa habari njema ya ufalme. Maana nini? Hayo ndio walikuwa wameandikiwa, hayo ndio walikuwa wameambiwa. Kwa hiyo kama wangesadiki yale maneno ya manabii, wangeamini pale walipomwona Yesu akitenda miujiza, akifanya ishara, akifanya maajabu, wangejua ni yule ambaye aliwaandikiwa haya kwa anayatimiza maneno yake. Ila kwa sababu hawakuamini, ndio maana hawakujua hata uwepo wake, hawakujua kazi zake, hawakujua matendo yake, hawakufaidi uwepo wa Yesu katika siku zao, maana hawakuamini. Hebu sema amina kwa jina la Yesu. Na nakwambia, kama wewe utamwamini Yesu, ukaamini maneno yake, Yesu utamtafuta vile unavyoweza kumtafuta, hutamwona. Sema amen. Utamtafuta kwa gharama, utakwenda huku na kule, lakini hutamwona. Yesu yuko hata sasa. Sema amina kwa jina la hai. Yesu yuko hata wakati huu. Ukiamini maneno yake, ukiitii sauti yake, ukakubali kutembea katika maagizo yake, Yesu atajidhihirisha kwako, atajidhihirisha kwangu, atajifunua kwangu, atajitukuza kwangu, ataonekana kwangu, atatenda makuu kwangu. Hebu sema amina kwa jina la Yesu hai. Hebu niseme tena amina kwa jina la Yesu hai. Nataka nikwambie jambo. Wanadamu tunaweza tukamfanya Mungu atembee, adhihirike, aonekane, atende, na tunaweza tukamfanya Mungu asifanye chochote alichokusudia kufanya. Amen. Sema amina. Amen. Sema tena amen. Nikutolee mfano ulio dhahiri katikati yetu, wawazi kabisa. Wakati Mungu anazungumza kwa habari ya kufunguliwa kwa baadhi ya watu miongoni mwetu, tulikuwa kineneno tu. Mungu alikuwa anathibitisha maneno aliyoyaandika katika kitabu kitakatifu cha Biblia. Lakini kwa neema yake akasema katikati yetu, na sauti zake Bwana Yesu tunazo hata sasa mioyoni mwetu sisi tuliosikia, lakini pia tunazo, tumezitunza, tunaweza hata kujikumbusha alivyosema. Nyakati zile Mungu anasema kwa habari ya kufungua watu hapa. Sema amina kwa jina la Yesu hai. Kabla macho yetu hayajaona, Mungu alikuwa ameona na yalikuwa yametendeka kwa jinsi ya imani. Hebu sema amina kwa jina la Yesu. Na Mungu akaachilia maelekezo, akatukumbusha kwenye neno lake ya kwamba ili tudumisha uwepo wake, uponyaji wake
nikwambie, huku duniani tungetembea kwa namna ya ajabu sana. Hebu sema amina kwa jina zuri haya. Hata sasa tusihangaika na magonjwa, tusihangaika na tabu za hapa na pale, tusihangaika na chochote. Yaani tusihangaika kwa namna yote. Kama tungesadiki Yesu huyo aliyenena na akadhihirika katikati yetu, wala tusihangaika. Sema amina kwa jina zuri haya. Tazama jinsi Yesu alivyo mwaminifu, alivyo kwetu mwema. Nataka nikupe mifano kadha wa kadha ili tukapate kujengwa katika kuelewa juu ya nguvu ya imani katika kuokoa. Mahali pengi ambapo watu walikuwa hawana imani juu ya Yesu, hakuokoa. Watu hawakuokoka. Wote waliokuwa wanaokoka ni wale waliposikia habari za Yesu wakachukua hatua ya kumwendea kwa kuziamini zile habari. Hao ndio waliookolewa. Maandiko yanasema hivi, enendeni ulimwenguni kote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Aaminiye na kubatizwa, huyo ataokolewa, naye asiamini atahukumiwa. Sikiliza, ili imani ionekane imetenda kazi, ni lazima hatua fulani, mchakato fulani ufanyike. Hebu sema amina kwa jina la hai. Sikia, naweza nikatoa mfano nikaongea jambo hapa, alafu nitakaposema waliosikia hilo jambo wapite hapa mbele. Wale watakaopita mbele ndio waliosikia na kuamini, lakini wale waliokaa huko inamaanisha hawajaamini. Sema amina. Maana kama wangeamini wangechukua hatua ya kuja mbele. Amina. Amen. Sikiliza, yeyote aliyesadiki habari za Yesu Kristo hakubaki vile vile alivyokuwa. Ngoja tuangalie mifano michache hapa kwenye maandiko matakatifu. Katika kitabu cha Yohana 10 mstari ule wa 9 anasema hivi, mimi ndimi mlango, mtu akiingia kwa mimi ataokoka, ataingia na kutoka, naye atapata malisho. Mimi ndimi mlango, mtu akiingia kwa mimi ataokoka, ataingia na kutoka, naye atapata malisho. Unajua tulisikia habari za Yesu kuwa ndiye mlango wa wokovu wetu. Yaani mwenyeji atakayetupeleka mbinguni ni Yesu Kristo. Yaani bila kusadiki habari za Yesu Kristo, bila kuamini maneno ya Yesu Kristo, bila kuitii sauti ya Yesu Kristo, ni kwamba mbingu hatuwezi kufika kwa nguvu zetu. Sema amina. Ina maana nini? Ina maana ya kwamba hata sahihi Yesu akikaa ndani yangu, mimi ni mwenyeji wa mbinguni. Sema amen. Sema tena amina kwa jina la hai. Yesu akikaa ndani yangu kwa imani, nikiwa tayari kutembea sawa sawa na mapenzi yake, sawa sawa na neno lake, sawa sawa na maelekezo yake. Hata sasa mimi ni mtu wa mbinguni, ningali niko katika dunia, lakini kwa kuwa Kristo aliondoka duniani akaenda mbinguni, maana alipopaa kwenda mbinguni kwa njia ya imani, nilipaa pamoja na yeye. Hebu sema amina kwa jina la hai. Kwa jinsi ya imani nilipaa pamoja na yeye. Na kama maandiko yanavyosema kwamba tulikufa pamoja naye kwa njia ya imani na tumefufuliwa pamoja na yeye. Na ndio maana kwetu sisi hakuna mauti ndani yao walio katika Kristo Yesu. Yaani sikiliza, mauti tunayozungumza, hatuzungumzi mauti ya kuzikwa mtu ili mwili likawekwa kaburini. Tunazungumza kwa habari ya maisha ya ndani, maisha ya ndani, maisha ya ndani. Sisi tulio katika Kristo Yesu hatutakuja kufa. Hebu sema amina kwa jina la hai. Wangapi wanaosadiki maneno haya ya kwamba kila aliye ndani ya Yesu Kristo yeye hafi? Maana yake nafsi yake ingali inaishi hata sasa. Maana yake nini? Hata wakati huu wewe una uzima. Na ndio maana hatuoni haya kusema nimeokoka. Unaposema nimeokoka, maana yake una uhakika na aliyekushika. Ikiwa Yesu Kristo ni Mwokozi na una uhakika amekukamata, una uhakika amekushika, maana yake nini? Ungali hata sasa unatembea katika wokovu, unaishi katika wokovu, unakwenda katika wokovu, unadumu katika wokovu, maana umeshikwa na Mwokozi. Na yeye ameahidi yeyote anayemkamata hawezi kumwacha kamwe, hawezi kumwacha kamwe. Anasema katika maandiko ya kwamba katika wale ulionipa sikumwacha hata yeyote isipokuwa mwana wa upotevu. Mwana wa upotevu maana yake mwana wa uasi, ambaye hakutaka kutembea kama Yesu anavyomuongoza
kama Yesu anavyomwelekeza. Hakutaka kutembea katika njia ya Yesu. Huyo anaitwa mwana wa uasi. Kwa kinachoweza kutuondoa katika mikono ya Yesu tusiwe na wokovu ni uasi wetu. Kama tukiasi, tutasema bure juu ya kuwa tunaokoka, juu ya kwamba tuna Yesu, juu ya kwamba tunaokolewa. Na ndio maana shetani haimsumbui mtu kusema nimeokoka. Akigundua kwamba ni muasi, wewe imba pambio za nimeokoka, imba pambio hizo, hazitasaidia chochote. Sema amen. Unaweza ukawa na jina la hai, la kuwa hai, lakini wewe ni marehemu. Una jina la kuwa hai, lakini wewe ni marehemu. Lakini wale wote wanaodumu katika neno la ufalme, injili ya Kristo Yesu, neno la kweli, wakadumu katika hilo, wanaoliamini na kutembea katika hilo, nataka nikuhakikishie wana wokovu sasa, hata wokovu wa uzima wa milele. Una wokovu hata leo, ungali unaishi katika wokovu, unatembea katika wokovu, unatembea katika uzima, ungali uko katika mwili. Maandiko yanasema hivi, hata tujapokufa katika mwili, sisi tungali tunaishi. Unaishi kama ukiamini habari za Yesu Kristo. Sema amina kwa jina la Yesu hai. Sasa yeyote anayeamini lazima uwe mtii. Hakuna imani pasipo utii. Wewe unasema ninaamini kama huzitii zile habari. Amen. Maandiko yanasema hivi, wao pia walihubiriwa kama wengine, walihubiriwa kama sisi, lakini hawakuokolewa kwa sababu neno lao halikuchanganyikana na imani. Ina maana hawakuwa na utii. Walisikia habari, hawakuchukua hatua ya kubadilika, kugeuka na kuishi sasa na zile habari, sasa na ile injili, sasa na ile neno. Hebu sema mimi na kwa chezo haya. Ndio maana Mungu anaeleza ya kwamba mtu yote anayesikia neno la ufalme wa Mungu alafu asichukue hatua ya mabadiliko, anakuwa ni kama mtu aliyejiangalia kwenye kioo alafu akarudi asiwe na badiliko lolote. Maana kumejiangalia kaona matongotongo, kaona uchafu, kaona nini, alafu kajiacha hivyo hivyo jinsi ulivyo, bila kuchukua hatua ya matengenezo, hatua ya kujiosha, hatua ya kujisafisha, hatua ya kujibadilisha. Kama hujachukua hatua, ungali hata sasa hujaamini. Ni maana mimi na uhakika yeyote anayepokea ufalme wa Mungu lazima awe na moyo wa toba. Sema amina kwa jina zuri hai. Nataka nikwambie jambo la ajabu. Nataka nikwambie, sadiki ya maneno ninayokuambia. Hakuna mtu aliyeokoka kweli kweli akakosa ushuhuda. Hakuna mtu aliyeokoka kweli kweli akakosa kutubu. Hayupo. Leo hii tumewatumanisha watu kwenye sala ya toba. Sema Bwana Yesu, Bwana Yesu, nimekuja kwako, nimekuja. Na nikwambie, hiyo ni sala ya toba ya bra iliyotungwa kwa akili za kibinadamu. Lakini toba kamili ni ile mtu anajitambua alikuwa wapi, sasa yuko wapi na anaelekea wapi. Aweza kujua mambo yake ya zamani, mambo yake ya jana, mambo yake leo, na akageuka, akaamua kufuata. Huyo lazima atakuwa na ushuhuda. Lazima utakuwa na ushuhuda. Na kama utaionea haya injili ya Bwana, na nimesema ni sitaionea haya injili ya Bwana, maana ni uweza uletao wokovu. Na ndio maana ukikuta kuna mtu anasema nimeokoka, hana ushuhuda wa mambo yake ya jana, mambo yake ya juzi, ya miaka iliyopita. Kwa sababu wokovu ni kumtoa mtu mahali kumpeleka mahali. Aliyeokolewa atajua nilikuwa majini, sasa niko nchi kavu. Huko majini nimekutana na nyoka, nimekutana na mawe, nimekutana na kile, nimekutana na sumu, na ndio nimeokoka, niko hapa. Lazima uwe na ushuhuda. Kama uwezo kuwa na ushuhuda baada ya kuokoka, ungali hata sasa hujaokoka. Yesu Kristo asifiwe. Ndio. Kwa nini? Kwa sababu maisha yetu ya zamani, sema amina, ni onyo la maisha yetu wakati tunaishi kwa wengine.